Yes, mdau wangu. Na kwanja na viwanja vipya hivi hapa hivi. Hivi viwanja vipo Chanika, Zogoari, Jiji la Salaam. Ni viwanja vipya kabisa kama tunavyoona. Na vipo katikati ya huduma za kijamii kama tunavyoona. Pana maji, pana umeme, pana shule, pana hospitali. Ni viwanja ambavyo vipo katikati ya huduma za kijamii. Unapojenga basi huduma zote zikuta. Naona majani kama unavyoona. Viwanja vipo mjini kabisa. Na kama tunaangalia mazao yake jinsi yalivyo. Miundombinu yote ishafanyika. Viwanja viko sehemu safi kabisa. Bei yake ni poa kabisa. Ni milioni 1,700,000 tu. Jipatie viwanja vipya hivi hapa hivi, bei yake ni 1,700,000. Tumekata ukubwa wa futi 45x45. Ni viwanja ambavyo vimepimwa. Na vipo kimitaa kama tunavyoona, ndio baba yake amtaa kwenye katika viwanja. Ni viwanja vipya kabisa kama tunavyoona mandhari yake. Vimezungwa na miungu mimeme. Na majina yake ndio kama tunavyoona. Ni viwanja vipya kabisa. Bei yake ni poa kabisa. Ni milioni 1,700,000 tu. Ukubwa kama tulivyozungumza ni futi 45x45. Viwanja sio vya kukosa mdau wangu. Changamka fast, tunajipatia viwanja hivi hapa. Bei yake ni poa kabisa. Wote mnakaribishwa wadau wangu.